أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, na ambapo mazungumzo yetu, kama tulivyoanza huko nyuma, tulisema ya kwamba mazungumzo yetu yatakuwa yanahusu kitu kinachoitwa sawiq. Na sawiq, kama tulivyoelezea, kuna aina nyingi. Kuna sawiq ya mchele, kuna sawiq ya shairi, kuna sawiq ya ngano, kuna sawiq ya malenge, kuna sawiq ya vitu tofauti tofauti. Na hasa sawiq inatengenezwa vipi? Kiufupi ni kwamba sawiq ni kitu ambacho ni unga au ambao umetokana na hivi vitu ambavyo nimevitaja, ambao unakaangwa bila kutumia mafuta. Na baada ya kuwa umekuwa tayari, basi unatumika kwa ajili ya chakula na pia kwa ajili ya matibabu. Katika kikao kilichotangulia, mazungumzo yetu yalifikia mahali ambapo baada ya kuwa tumeelezea hadithi tukufu za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na ahlu baiti wake, maimamu watukufu alaihi wasallam, tulianza kujaribu kuchukua nukta au madondoo kutokana na nini, na hadithi hizi tuweze kuchukua jambo, mambo ambayo yanaweza tuweza kufaidika nayo, pia ni kwa njia ya kiujumla, sio kwa njia ya kwamba tunazungumzia sawiq aina fulani. Sasa ni kwa ujumla, hadithi hizi zimekuwa zikizungumzia sawiq kiujumla, na hivi tunataka kufaidika, kujua nukta ambazo zinafaidika kutokana naye. Sasa tukirudi kwenye nukta ya kwanza ambazo tulitaja, nukta mbili za mwanzo. Nukta ya kwanza ambayo tulikuwa nayo, tulisema ya kwamba kutokana na hadithi tunafaidika ya kwamba hii sawiq ni chakula. Yani ni chakula ambacho mtu anakula, ni chakula cha kila siku ambacho mtu anaweza kula na kikawa kinamfaidi kama vyakula vingine. Hiyo nukta ya kwanza. Na hadithi zipo ambazo zilikuwa zikiashiria jambo hili. Jambo la pili ambalo lipo ni kwamba hii sawiq ni katika vitu vyenye kutia nguvu mwili. Na pia inakuza nyama na inatia nini? Inafanya mifupa kuwa yenye nguvu, imekauka, yenye nguvu kabisa. Kama vile hadithi baadhi yazo zinasema ya kwamba yunzilul quwwa fisaqaini walqadamain. Hiyo ni moja wapo ya hadithi ya kwamba inaweka au inashusha nguvu kwenye miguu na nyayo mbili. Sasa nguvu, miguu inapata nguvu, nyayo mbili zinapata nguvu. Na pia nyingine pia ambayo ilikuwa ikisema, mwenye kutumia 40 sabahan, siku 40, imtalaati katifahu kuwa, yani bega zake hizi zitapata nguvu. Akitumia kwa muda wa siku 40 atapata nguvu kwenye bega zake. Kwa hivyo hizi nukta mbili ambazo tulitaja pia huko nyuma ni kwamba hii sawiq, hizi ndio miongoni mwa nukta ambazo tunafaidika kutokana na hadithi ya kwamba tunafaidika kutokana na sawiq. Sasa tukiendelea na nukta ya tatu ambayo, au dondoo la tatu ambalo tunadondoa kwenye hadithi, ni kwamba ina nini? Sawiq ina sifa ya kwamba ni dawa. Baada ya kuwa tumesema ni chakula, pia ni dawa. Inapoingia kwenye mwili inatibu aina za maradhi. Maradhi tofauti tofauti ambayo tutakuja kujua pia vile vile. Kwa hivyo ni chakula na pia ni dawa. Sasa hii dawa, tukirudi kwenye hadithi, tunapata ya kwamba hii dawa imesifika mara mbili. Hadithi zile ambazo zimekuja zimezungumzia katika udawa wake, umatibabu wake, ni kwamba, na ndio jambo ambalo sisi pia tuna muhimu zaidi katika tiba ya Kiislamu, ni kwamba inatoa matibabu ya kijumla. Yani inatibu
takriban magonjwa yote au mengi kutokana na riwaya vile inavyosema, inasema yujarridu asawiki yujarridu almurra walbalgham jardan wa yadfa'u 70 naw'an min anwa'i albala. Hii hadithi inatuonyesha upana wa matibabu yake, upana wa vile inavyosaidia ina nini inavyoondoa magonjwa. Kwanza ni kwamba yujarridul murra, inaondoa murra yani nyongo, na hii nyongo ambayo inasababisha magonjwa mengi tu yanatokana na nyongo. Pili inaondosha yani na kuiondosha kabisa yani, yani ni kama inaoingoa. Alafu pia walbalgham pia inaondoa balgham, kwa hivyo kwa njia hii inasawazisha nini, inasawazisha nini ya mtu, mizaji ya mtu kwa njia hii. Alafu pia yadfa'u 70 naw'an min anwa'il bala, inatibu aina 70 za magonjwa. Sasa hii ni pana vile yani, ni general, ni tiba ambayo ni general, general medication tukiweza kusema kwa Kiingereza. Sasa nukta ya pili ambayo pia tunapata kutokana na hadithi ya kwamba umatibabu wake, udawa wake, yani vipi inakuwa ni dawa, inatibu kwa njia gani, ni kwamba pia inaelezea kwa ishara nyingine, ni kwamba jambo la pili ni kwamba ni sawik ni katika dawa zile zinazoitwa kasidia, za kukusudia. Katika Uislamu kuna tiba, matibabu ambayo yanarudi kwenye kusudio. Yaani ukitumia kwa kusudio hili unapata matibabu kwa kile ulichokusudia. Ukikosa kukusudia basi haupati matibabu yale ulio yanayo, labda yangekuwa labda kama ungekusudia ungepata. Na kuna vitu ambavyo kama hivi ambavyo viko. Na hii inakuwa zaidi kwa mtu ambaye ni mwenye imani na maneno matukufu ya Mtume na maneno matukufu ya Ahlul Bait. Sasa hii anapokusudia kuitumia kwa njia fulani kutibu ugonjwa fulani, anakuwa ni mwenye kupata athari. Kuna hadithi ambayo inasema, ambaye ni ya Imam Ridha alayhi salam, ambaye ni imam wetu wa nane, anasema kwamba asawiku lima shuri bala. Yani sawik inatibu kile iliyonywewa kwa ajili yake. Yani ulichokusudia wakati ulipokunywa na kusudia kupona ugonjwa fulani, basi hicho ndio utakachopata. Kama vile nini? Maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam pia vile vile hadithi imesema lima ashuri bala. Yani ni kwa kile ambacho umekusudia. Unapokunywa maji ya Zamzam, weka nia ya kwamba unahitaji kutibika kutokana na kitu fulani. Sasa ikiwa hukuweka nia, basi hapo utakuwa ni mwenye kupata nini? Kupata hasara ukiwa hukuweka, hukukusudia. Na pia vile vile kama tulivyozungumza kwenye vikao vingine kuhusu badhenjan, yani biringanya. Biringanya pia tulisema ukikusudia ugonjwa fulani inakutibu ugonjwa ule. Na ukiikunywa kwa ya kwamba itakudhuru, itakudhuru pia vile vile biringanya. Kwa hivyo ni limashuri bala, ni kwa kitu gani? Kitu kile uliokusudia. Kwa hivyo ni ala nini ya pili katika sifa za sawik ni kwamba unachokusudia ndio unakipata, na pia vile vile inatibu magonjwa mengi kufikia 70. Jambo la tatu pia ambalo linapatikana kuhusiana na kutibu kwake au udawa wake yani vipi inakuwa ni dawa, ni kwamba pia kutokana na hadithi hiyo yujarridul mirra, inaondosha, inang'oa kabisa mirra wal balgham jardan, yani inaondoa kabisa kabisa balgham na inaondoa pia nyongo hii. Sasa vipi, yani maana yake ni kwamba inatibu yani kimsingi kabisa, yani inapotoa ugonjwa. Sio kama dawa nyingine ambazo zipo ni kwamba ni za kutuliza, kama dawa nyingi hizi ambazo tunatumia, hizi tembe za kisasa za kimiawia za kemikali, nyingi yazo ni kwamba ni za kutuliza, yani kuondoa maumivu, yani kuondoa, yani si kwamba imetibu, lakini imefanya nini, kukutuliza. Kwa mfano kama kichwa kinauma, unapokunywa dawa ile ya nini ya kichwa, kuumwa na kichwa,
utakuta yani kichwa kinatulia, si kwamba ugonjwa umeondoka, bali ni wewe umeondolewa hisia za maumivu, lakini si kwamba ugonjwa umeondoka. Lakini hii inasema inaondosha ugonjwa kabisa kabisa bila kubaki. Kama hadithi nyingine pia ambayo tumeisoma huko inasema, thalathu rahat sawik jafin ala rik yansiful au yunashifu almurra walbalgham hatta la yakadu yadau shay'an. Yani kwamba hadithi inasema kwamba mikono au viganja vitatu vya sawik, viganja na huwa inatumika yani kwamba maana yake wenye kuwajuzi wa kisasa wa kitiba kisema wanasema kwamba viganja vitatu yani inatoshana na vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Ukitumia viganja vitatu au vijiko vitatu kiwango hicho, ukila sawik ambaye ni kavu bila kuchanganya na maji wala asali wala nini, uitumie ala rik yani asubuhi, kama vile arik yani asubuhi kabla hujakula chochote, fasting. Unapotumia vile ala rik wakati wa asubuhi kabisa, yanshiful murra, inaondoa nyongo ile murra, walbalgham, na inaondoa balgham, hata la yakadu, inaingoa yani inaitoa kabisa kabisa, kiasi kwamba hata la yakadu yadau shay'an, hata kiasi kwamba nikana kwamba haiachi chochote, yani haiachi chochote katika hiyo balgham na murra ambazo ndio zina. Na tulisema katika baadhi ya hadithi tulipozungumza huko nyuma kuhusiana na nini na hemia, ni kwamba hemia katika hadithi inasema kwamba almi'datu baytud da, yani hadithi inasema kwamba tumbo hili ambalo tuko nalo tunaloingiza chakula ndani yake, baytud da ndio nini, nyumba ya magonjwa yote. Sasa ukiwa ukiweza utaweza, walhimiyatu ra'sud dawa, nayo himia yani diet na uchungaji wa chakula, kile unachokula ndio msingi, ndio kichwa cha nini, cha dawa zote, ndicho kinachosaidia. Sasa mtu akitumia hii inapoenda kwenye tumbo sawik asubuhi kabla ya chakula chochote, inaondoa almurratu au almirratu na balgham, nyongo na pia balgham inaondolewa, na mtu anakuwa sasa asili ya ugonjwa utari utakuwa umeondoka, kitu ambacho kinasababisha ugonjwa hakipo tena kwenye mwili, na kwa hivyo inakuwa ametibu nyumba ya ugonjwa na magonjwa pia yanakuwa yametoka. Kwa hivyo kuwa sawik ni dawa, ni kwamba kwanza kabisa nukta tatu ambazo tumezitaja ni kwamba kuna nini, ni general yani ya kwamba inatibu magonjwa mengi kwa ujumla. Pili, inafanya nini, ni katika tiba ambazo za kukusudia, unachokusudia ndicho unapata. Ukikusudia kutibu kupona ugonjwa fulani, hapo ndio unapopata tiba hiyo. Jambo la tatu pia ni kwamba inatibu kimsingi, yani inaondoa asili ya ugonjwa ambayo ni balgham au nini, mirra. Sasa nukta ya nne ambayo tungependa kuizungumzia, nukta ya nne ambayo inahusu magonjwa, samahani, katika hizi aya madondoo ambayo tumesema nukta na ishara ambazo zipo, ni kwamba jambo la nne ni kwamba inawapatia watoto nguvu. Mtoto anapolishwa hiki chakula au hii sawik, anapata nguvu mtoto mchanga. Na kabla ya hapo, mtoto yule akiwa bado katika hali ya akiwa bado yuko tumboni mwa mama yake, na pia vile vile mwanamke ambaye pia ni mjamzito anafaidika na hiyo. Sasa mtoto wa kuzaliwa, mtoto ambaye ameshakuwa mkubwa kiwango fulani, na pia mtoto ambaye bado yuko tumboni wanafaidika na hiki chakula. Kuna hadithi ambayo tulisoma kule nyuma ambayo inaashiria jambo hili. Anasema ma yamnauka minasawiq, kuna mtu alikuja kushtakia nini kwa imamu ya kwamba hali ya mtoto wake anazaliwa, amezaliwa akiwa dhaifu, hajiwezi, ana nini, kutofahamu yani ana ujinga yani au upumbavu, ni mtu ambaye akili yake ni punguani.
anasema ya kwamba maya mnauka, anasema ni kitu gani kinakuzuia mina sawik, ni kitu gani kinazuia kutumia sawik, tumia sabik. Ishrabuhu, anasema kunywa hii sawik, itumie wewe bwana, yani kabla ya kufanya nini, ya kukutana na mke wako, itumie. Wamur ahlaka bihi, na pia uamrishe mke wako pia aitumie. Yumbitu lahma, itamletea, itawaletea nyote nyini nguvu, yani mwili uta nyama zitamea, itaongeza nyama zetu zenyu kwa kiwiliwili. Wayashuddu al'azma, na pia vile vile inafanya mifupa kuwa ni yenye nguvu, yaliyokakamavu. Wala yuladu illa alqawi, na pia nyinyi hatazaliwa kwenye nyumba yenu ila mtoto mwenye nguvu. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo mtu anapojiandaa kupata mtoto, mtoto huandaliwa kabla hata ya kutafutwa, sio tu baada ya kuwa mtoto amezaliwa au mke anapokuwa ni mjamzito ndipo watu wanashughulikia ile mimba na mpaka mtoto kuzaliwa. La, mtoto anaanza kushughulikiwa kabla ya nini, ya kupatikana. Mzazi ajiandae katika chakula na vyakula vile ambavyo vinafaa ili visaidie katika kupatikana na kukuza mbegu ile ya mtoto. Alafu kisha anapokuwa ile mbegu zinapokutana, mtoto yule pia anaendelea kula. Sasa hii ni katika mambo ambayo ni muhimu, faida zake zile ambazo zipo. Jambo la tano katika mambo ambayo ni muhimu pia ambayo tunayapata kutokana na hadithi hizi ni kwamba katika hususia au sifa za sawik ni kwamba inasaga chakula. Mtu anapoitumia, chakula kile kipo alichokula kinasagika. Sasa kuna kawaida kama vile tuliona hadithi mbili, kuna hali ya kwamba ina nini, unapoitumia ukiwa na njaa inakushibisha, ni sifa zake katika sifa zake. Na pia unapokula ukiwa umeshiba inalainisha chakula ambacho ulichokula, inakisaga. Lakini kando ya hapo inasema, hadithi ndio zinaongezea, zinasema kwamba hususan nyama, yani kichwa, mtu anapokuwa amepika kichwa kwa mfano cha mbuzi, kichwa cha kondoo, amekipika, ametengeza supu yake, akala supu ile, akanywa supu na kichwa kile akakila. Hii kawaida, hiki chakula huwa ni kizito kwenye mwili kwa sababu kina mafuta, kina nyama, kina faida chungu zima. Lakini huwa ni kizito kwa mwili na kusaga pia, huwa kinachukua muda kusaga. Na utakuta hata wengine mtu anapokula kitu kama utamuona ni kama mtu ambaye amelewalewa kusukana na uzito wa chakula kile. Na mtu anapotumia hii inasaidia. Sasa mtu baada ya kula chakula anapendekezwa ya kwamba ale sawik ambaye ni kavu. Hasa hususan sawik ambaye ni ya shairi, aitumie ikiwa ni kavu baada ya kula chakula, itasaidia kusaga kile chakula mara moja na kitakuwa tena hakinuzito. Nikielezea nukta nyingine, ashirio la kando la pembeni, ni kwamba mtu anapotumia kichwa cha mbuzi, kondoo, anapokula cha ng'ombe labda kimepikwa, kimetengenezwa supu, alafu mtu amekula na chakula chochote ambacho kina mafuta mengi, anakatazwa kabisa usitumie maji baada ya kula kitu hiki. Huwa kina madhara sana, ni sumu kwa mtu. Usile, usinywe maji hata mpaka baadaye. Kama utakunywa uwezo ukatumia, kwa mfano chai, hamna tatibu. Chai ambayo ni ya rangi pia uwezo ukatumia, haina kitu kama hicho tatizo. Lakini maji usiyatumie wakati unapokula. Ukishamaliza kula nyama hii, kichwa hicho au supu yenye mafuta, usitumie, vile inabadilika, inakuwa ni yenye madhara, inakuwa ni sumu. Bali kando ya hapo pia kuna nukta ya pengine ya pembeni pia nyingine, unapotumia asali, ili ni jambo la pembeni tu, umeona tulikutaje pia. Mtu anapotumia, na watu wengi ukosea labda wakati mwingine, unapotumia asali,
kamwe asali usichanganye na maji kwa mfano, au usiweke kwenye kitu ambacho ni chenye moto sana. Yani kwa mfano unataka kuchanganya na maji, umeambiwa kwamba uchanganye na maji, usichanganye na maji ya moto. Usubiri maji yale yatulie, yapunguze joto lake, alafu kisha ndio uweze kutumia. Kwani hii hubadilika na kuwa sumu. Inapofanya nini? Inapoingizwa asali ndani ya maji moto sana au chakula chenye moto mwingi, inabidi uchungu usubiri mpaka joto lake, moto wake upungue, ibaki ni joto tu wakati huo. Sasa hili ilikuwa ni jambo tu la pembeni, hamna tatizo. Tukizungumzia jambo ambalo sasa kutokana na wakati ya kwamba umetuwahia, sasa tutaje nukta moja alafu tutaendelea kwenye kipindi kingine nukta nyinginezo. Nukta ya sita ni kwamba sawik ikichanganywa na mzeituni, mafuta ya zeituni, inafanya nini? Ina sifa ya kwamba inakuza nyama za mtu zinaongezeka, pia inafanya mifupa kuwa yenye nguvu. Na nukta nyingine ambayo ndio muhimu sasa kwenye hii namba sita ambayo tunataja ni kwamba inalainisha ngozi ya mtu, inafanya ngozi ya mtu kuwa laini, na pia inaongeza nguvu za kiume. Yani kwa mtu mwanaume ambaye ana upungufu, hana nguvu za kiume, basi anapotumia atakuwa ni mwenye nini? Kufaidika na hili jambo, na atapata nguvu, na atakuwa anaweza kutekeleza jambo lake hilo kwa njia ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo sawik ina sifa hizo, na ziada sifa hizo ambazo tumesema, inatengeza kwa yule ambaye anapenda ngozi yake ipendeze. Sasa hii ni katika nukta zile ambazo ni za kutengeza nini, maumbile yako, sura yako. Pia kwa kufanya hivi utakuwa umefaidika na nukta hiyo. Tufikie hapo. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.